Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Thank you.
Kwa
Kwa hiyo kisima cha maajabu ambacho huwa mnasikia mtotoona kwa mama kwa masuma kufanya Ahano hambuchile Yasuma kufika Tunaomba kamishna Kini wetu karibu sana mama Naomba tusikilizane. Ni ulio nayo mkononi usimalize kwa sababu bado makaburi hapa yaliyoko hapa ni matatu. Na ndugu mgeni rasmi kamishina wetu. Nafikiri makaburi ni mengi hapa katika eneo hili la Buibui. Lakini kutokana na muda wetu utakuwa sio watu sisi watu na shinda tuna makaburi ni mengi ambayo ndugu zetu bado wa marara humu. Lakini hii ni ishara ambayo litakiwa tuifanye jana jioni wenyeji kwa salamu hizi. Lakini tuliwaomba lazi tukiwa huko huko tuliko na wametusikia. Huyu bibi amezikwa hapa mwaka 1894. Ndio kuna kisima hicho wanachosema cha ajabu walioshuhudia kukichimba na kuyatumia hayo maji. Pamoja na mimi nilikulia maji hayo na kulia hapa hapo mimi nimeenda mjini ni mwaka 74 tu. Dogo wangu wote mpaka nimefikia umri huu na miaka 71 nimekulia hapa. Kule nimeenda tu kwenda kujenga mjini lakini nilipozaliwa na kukua ni hapa. Mimi huyu sikushuhudia anazikwa wala baba yangu hakushuhudia wanazika. Ni kaburi makongwe sana. Tunaenda sasa kwenye kaburi. Huyu ni mama anaitwa Mbuchile. Sasa tunaenda kwa Masuma. Asante msichukua. Kuna jina naitwa mzee. Sio mzee kwa ajili ya kuzeeka, ni jina. Naomba tena tusogee hapo. Zamani walikuwa wanachimba kuchimba kaburi, unakaa unaegamia, wanashindilia udongo. Kulikuwa hakuna kaburi tena. Wakishazika wanaweka alama ya jiwe kama ulivyoona pale. Yeye na yeye alikuwa ni mwaka gani? Huyo ni muda mrefu. Mimi
mimi amefariki mimi na miaka minne na leo na miaka 30. Kwa hiyo miaka inakuwa bado haijajulikana. Chukulia mimi nilikuwa na miaka 4 halafu na miaka 71. Sasa nilikuwa nafikiria kwamba kuna vizazi bado hivi wanaendelea kuzaliwa watoto wetu, ili kwa kutunza hii historia, kwa nini tusifanye mchakato wa kutengeneza ile miaka au vibao tukaanza kwa tunaviweka kwamba bibi yetu babu yetu pale alifariki mwaka huu hapa, na yani hivyo tukawa na zile kumbukumbu za hiyo, ndio maana ya historia. Kwa sababu kesho na kesho kutwa mzee wetu kama umetuacha hapa, tutaanza kusahau kwamba hapa ilikuwa mwaka gani, mwaka gani. Kwa hiyo zile historia hapa ilikuwa 66 amefariki. Kwa hiyo tukuweza tulipokuwa tunaanza ili tuliweka hii mwaka 2006. Kwa sababu tulikuwa tumehama, sasa yasipotee tukajenga. Lakini baada ya kujenga kaburi hili tulianza migogoro na mpango mingi. Ni hadithi ndefu. Lakini pia mkujua amefariki akiwa miaka mingapi? Yeye. Umri wake. Huyu yeye nafikiri kwa ni muda mrefu leli inapita yeye kishazaliwa. Na wewe. Alienda mpaka vita ya pili amepigana. Sikukuonesha sanduku yake aliyechonga kipindi hicho anatoka vitani, iko pale na tuzo ya mbao. Kwa hiyo kwa kumbukumbu hizo hizo ambapo alituambia kamishna pale kwamba tutengeneze nyumba ya sanaa ambayo tutakuwa tunakuta vitu vya sanaa, nadhani hata kwenye hizi maeneo ya kaburi haya ni vizuri tukatengeneza ile miaka. Kwa hiyo nadhani machifu wetu mtatusaidia labda kwa kukaa pamoja kufikiria kwamba huyu alifariki mwaka gani na huyu mwaka gani, ili tuwe na ile historia. Tutaleta historia ya miaka ya waliolala maana wengine waliolala tumekuja haya makaburi kwa sababu yanaonekana kweupe. Mimi nalimaga eneo hili ndio nimepanda na hizo, lakini sehemu nyingine ambazo kwa hapo nyuma tulikuanza hapa, tulikuwa tumejenga nyumba zilikuwa pale chini ya kisima. Utakiona kisima unachosikia kinatajwa kwenye ile kisima cha maajabu hapo chini, ambacho waliingia watu 29 hawakuopolewa mpaka siku ya leo. Lakini tulikuwa tumejenga nyumba hapo ambazo zinatambulisha Mkoko na zaasi kama utalii. Mipango mingi walinikamata, wameniweka ndani mara 8 kwa kutaka hili eneo ili wauze. Wakaja wakawa wanawekaweka vitu fulani nani mawe mawe fulani, wanajenga huko kwa kugawana hii ardhi, mimi nikiwa niko ndani. Lakini tumefuatilia na bikoni ninazo huko, hata hizo zilizoko kwenye hilo kanisa lingine hapo hazisomi. Hata ukienda sasa hivi ukaingiza mtandaoni waende hili asomaje, zimeza makumashi. Alikuwa anajua mkurugenzi lazima tuwe wa kweli. Yani sisi ardhi ya Dodoma wameingia watu kimabavu, hakuna ushirikishwaji. Walishachimba makaburi ya babu zangu watatu wakati wanapitisha hii barabara, mifupa nilikuta imezagaa kama mihogo. Kwa hiyo wanapigana wetu, mjaribuni kuwahisi kuwasihi wajali sehemu ambapo wakitoa wanaishi, wawajali. Ndio wenye historia pale wanajua hapa yuko nani. Makaburi yetu kama unavyoona sisi yako humu, wanachimba mizinga hata sasa hivi wanaweza kuwakuta yale ile mifupa hiyo. Makaburi haya ya zamani tunayaenzi haya, hawa walikuwa ni watu ambao waliishi na jamii vizuri, na makundi ya watu kama ninavyoishi nao mimi hapa unavyoona. Haya jamii umekuja kukutana na kauli yangu nzuri, halafu ni mimi kati kama chifu ambao wanapenda mila zisipotee. Mimi nimeanza kusimamia swala hili mwaka 74 mpaka hivi leo na sijachoka. Nimenyanyasika na mpango mingi, nawekwa ndani ili eneo liuze, lakini na mimi nikawa sisikii. Nilikuwa nawekwa ndani nikifunguliwa, wakiniachia bado mapema kwanza nije hapa niongee na wengine. Nafikiri Mungu amenisikia nao amewasaidia. Zawadi aliyowapa fidia wameshafidiwa. Nafikiri wako huko kama wanahojiwa na yeye. Ndio mshaka mtangulia wahojiwe kwa mbinguni na Mungu. Kwa hiyo tunaendelea kung'ang'ana na hili, lakini tunaangalia kwa sisi hali sio hatua sio nzuri. Nafikiri wengi baadaye wametuelewa. Na kilichotuponza sisi Wagogo, tuna ile hali ya kujitambua. Yaani katika mkoa
mkoa uliozidiwa sana kuto kujitambua ni Dodoma. Lazima niwe mkweli. Unaona? Unachokijua wewe na mimi nataka nikijue. Unachokifanya wewe nataka nikifanye, lakini siwezi. Basi bwana hii anayaacha yalivyo. Karibu sana mgeni. Mengi utayasikia. Hapa ni ibada. Hawa babu zetu tunawafuata. Ni watu wenzetu Ulaya wanawaenzi hawa watu. Wamewaweka kwenye vitabu, wanasema watakatifu. Hawa na sisi ndio watakatifu. Nimerisi utakatifu kutoka kwa kina Chihoma, wamelala hapa. Na mimi ni mtakatifu Chihoma. Mtakatifu ni mtu anayeishi na jamii vizuri, ndio naitwa mtakatifu. Labda mnashindwa kuelewa, mnasema labda ni neno gani la kigeni. Mtakatifu ni mtu yoyote ambaye anaishi na watu ya. Sasa hivi tuna mtakatifu Samia ambaye ni mtakatifu wetu. Ulaya wapo na sisi wapo. Tunamuita Angaya. Angaya. Naomba tuende kwa hatua nyingine. Nilitamani kuuliza mara nyingi nimeona majani yanafanana kwa watu wote. Sio kwamba mtu alijichumia tu jani kule akaenda kuweka kwenye mahali patakatifu. Sasa labda kama kuna mtu anaweza katusaidia, kwa nini majani haya na sio mengine? Labda kuna maana yake, au ni leo limechaguliwa jani hili tu kuweka hapa. Kama kuna ufafanuzi tutafurahi kusikia. Si ndio jamani? Ndio. Hapa ni ibada. Tunapoona wenzetu wa Roma wamebeba mtende, sisi tulitumia huu mti unaitwa mtumba. Leo hii hapa tumekuja kuhiji kwa watu hao. Kwa hiyo hii ni ibada ya asili inaitwa kidwanga, na mti maarufu wa kutumia katika kidwanga. Huu ni mti ambao kwenye Biblia utaona kwamba alipokuwa anataka kumtoa mwanawe sadaka, alimkuta kondoo kanaswa kwenye kichaka, ilikuwa ni mti. Kwa hiyo na sisi tunafuata nyayo. Unaitwaje? Mtumba. Pia una matunda. Hivi unapoona umeweka maua, matunda haya yataiva, watu wataanza kula. Labda una faida zingine mbali na hiyo kwamba ni mti mtakatifu labda? Ni mti mtakatifu, sawa kabisa. Una faida gani nyingine? Ukiacha hiyo kwamba ni mti mtakatifu, una matunda, una tiba labda? Au unafukuza wadudu au unafanyaje? Hata tunapoomba jambo lolote ili Mungu atusikie. Kwa mkoa huu wa Dodoma tunatumia huu. Kwenye ibada yetu ya kimila kubwa kama hii, hatujaugusa huu mti bado, hatujamgusa Mungu katika jambo lolote. Hatujagusa, hatujashika huu mtumba, yani ni ishara kwamba hata wale wenzetu waliolala, walio nini nani, katibu wangu alifafanua kwamba walioacha mwili. Ukishika huu tayari wanajua leo hawa watu wetu ambao sisi ambao wajukuu tuna jambo fulani ambalo tunaliomba watu wakilishie kwa Mungu ili liweze kutendeka. Sisi hapa tunaomba. Mtu amefanya maovu yake yapi hapa leo ndio unakiri. Na kuna maji yetu ya baraka ambayo ni hicho kisima ambacho kuna kijana ninaye hapa jifu msaidizi aliwahi kuugua macho, lakini baada ya kutumia macho haya hajaugua macho, ana miaka zaidi ya 50. Anasikia mnaumwa nyinyi macho. Na wengine mtabarikiwa. Maji hapo kuna kisima hicho ambacho hao babu zetu walizama 29 wakabaki mule, hicho kisima kipo. Na ndio hii umati wote unaona wanawaleta, na wengine imekuwa ni kiapo, hata kijikoa anataja kisima kiko hapo. Kwa hiyo mpaka leo maji yapo pale. Mpaka leo na wewe utarudi naye. Amina.
Je, hii miti mzee inalimwa ama? Hii hailimwi, Mungu alituletea. Ni miti ya asi. Pia ni dawa nyingi tu. Ni unatibu magonjwa mengi ambayo sasa siwezi kukuelezea, maana nikielezea wewe mpaka uje darasani. Kwa hiyo kama nikihitaji kuipata hii miti, tutakuelezea maana yake ni nini na ni nini. Ni elimu ambayo Mungu anakuletea. Miti ni miti hitu yote. Unaweza kukuta mtu anakupa dawa kidogo kwamba nenda uchome hii, labda kama ni ndege wasile mtama, lakini wewe ukichukua umechukua tu kama kuni, si ndio mnapikia? Kwanza unaweza kuchoma shambani kwako, kachoma tabi ndege wanahama. Lakini mimi nikikupa jani moja wanaweza wakahama wasile hata mtama. Kwa nini nalima mtama huko polini na ndege hawali na wako huko? Na nimevuna huko pamoja na mvua ilinyesha kidogo, lakini nimevuna nimepata debe 52. Na mahindi, na mahindi mengi kama kwa sababu wale wageni ndege wanaokuja kushambulia hawawezi kuja. Mimi nakuwa nimeshaomba Mungu awazi. Sasa hiyo elimu ndio ninayo kichwani ambayo nikitaka kukuonesha wewe kwa sababu tumerisi sana uzungu unaanambia mimi mchao. Mzungu akigundua unasema teknolojia. Mzungu amegundua dawa ya panya, sumu ya kuua siumbu, ukila wewe unakufa. Ameleta masimendi ya tunajengea miji, ukibuya unakufa. Ni sumu, haitwi mchawi, ni teknolojia. Nikigundua mimi chioma leo tunatengeneza ungo tupande tuende Marekani, unanambia mchawi. Walinumaza elimu yetu. Kwa tunafundisha vijana, hata hilo ligari unaweza kaenda nalo, halina mafuta, uende tu. Basi mimi ninachokiomba bwana Chifu Chihoma, siku moja tutengeneze hiyo ndege. Kwa sababu gani? Tuna matatizo, tuko mjini Dar es Salaam, kwa mfano tuko Dar es Salaam. Kuna tukio, kuna msiba laba Mwanza, nahitaji kufika saa 7 wanazika. Kwa hiyo mimi nitachelewa kuzika saa 7. Lazima tupate hiyo elimu ya ungo ili tuweze kufika kwa haraka zaidi kwenye msiba. Nakushukuru sana. Funga mkono kwa hilo. Basi mimi niko pamoja na wewe. Basi jaribu kwa. Mimi nitakuwa wa kwanza kuipanda hiyo ndege. Jaribu kuwashauri serikali. Ndio. Naomba jaribu kuwashauri serikali. Ndio. Kwamba sasa elimu ya Afrika tunayo kuliko ya wazungu tulioletewa. Sawa sawa. Lakini muwajue kwamba wale wanatudumaza ili waendelee kutuuzia hayo mandege yao ambayo siku mbili nati imefunguka. Ndio. Mara madawa wanaleta wanasema hii siji muda wake umeisha. Mzizi huu sisi minayo mizizi mingine iko pale nyumbani, nimerisi wa miaka 800 nimekuta babu yangu anao na mimi bado natunza. Sawa sawa. Siku nyingine ukija kwa nafasi nitakuonesha na bado unafanya kazi. Asante sana. Wewe utaka elimu hiyo nikwambie sasa bwana tuishaurini serikali. Hebu tuiruhusu elimu yetu ya Kiafrika iendelee. Na dawa tunazo, mimi najua miti 158 inatibu katika mwili wa mwanadamu. Ndio. Mingine ina kazi katika elimu yetu ya dunia. Ndio ndio. Lakini sasa wakikuona ndio maana walibadilisha neno. Na sisi wenyewe kwa ujinga wetu mtanisamehe. Mzungu alipokuja aliwatafuta wenye teknolojia hapa kwetu Afrika. Akawa anauliza nahitaji watu wanaoshiriki kwa kina katika mambo ya asili. Yaani washiriki. Ni kweli aliwapata. Maana wengine nasikia tu ushirikina ila washiriki mambo kwa kina. Sasa sisi hawataki tushiriki kwa kina, wanataka tufanye nini? Mimi nafikiri tungeanza mfano, kwa sababu siku zote unatakiwa wa mtu uanze mfano ili serikali ione hilo jambo waweze kutusaidia zaidi. Mimi nafikiri kwamba tukionyesha huo mfano kwamba mtu anapaa na ungo anaenda sehemu fulani, nafikiri serikali itaona haja kabisa ya kuwekeza katika hilo mradi huo. Hapo nyuma walipanda watu mchana. Ukisikia mtu alipanda fisi ilikuwa sio usiku. Ndio. Ukisikia mtu alipanda ungo ilikuwa sio usiku. Usiku baada ya mzungu wakipanda alikuwa anawaita uwanja kama huu tunapocheza, anakuambia naomba wale wanaoshiriki kwa kina katika hili jambo. Akija akipanda ungo akienda huko akirudi kwa dakika chache anamchukua mzungu, twende kama ni Marekani tunaenda na dakika chache wanarudi mkiwa hapa. Baada ya kusubiri siji masaa mengi, yani sekunde chache, mnakuwa mmerudi hapa. Sasa mzungu akasema huyu kwa elimu hii naomba nije niwape zawadi. Akija anampiga risasi anakufa.
Kwayo... wakaanza kucheza usiku kwa wizi kwa kumuogopa kunduki. Na ndio likazaliwa hilo neno mnalo wewe unamuona mtu mwingine unasema mshirikina. Hapana. Anashiriki, alikuwa anashiriki kwa kina katika jambo lao la asili. Yani ndio aliyowatafuta mzungu baada ya kuonesha ile elimu akawapiga risasi. Sasa sisi kwa ujinga wetu unarudi nani fulani au Chibena yuko wapi? Ah, mshirikina. Sio anashiriki kwa kina. Mshirikina yule umeshamuua. Kumbe ilikuwa ataje kushiri yani wamemuua wanasema anashiriki kwa kina katika jambo letu la asili. Kwa hiyo hakuna kitu kinaitwa ushirikina uchawi. Akikwambia mshirikina amekusifu, unashiriki kwa kina katika mambo yako ya asili. Asante sana mzee, nafikiri tungeendelea kwenye isima huko tukapate mambo mengine. Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.